Pachuka, nataka nimwambie ndugu yangu Mudhomi Njuki, wewe umesimama hapa leo kwa ujasiri na ushujaa. Magavana wengi Kenya wameuziwa uoga, wamekuwa wametishwa, na mimi nataka niseme wale ambao wanataka kumpangia huyu Mudhomi Njuki ati kwa sababu ameungana na UDA ati awekewe kesi, ati aletewe DCI, ati aletewe EACC, ati aletewe KRA, wafanye kesho, kwa sababu huyo Mudhomi Njuki ameungana na UDA na sisi sio watu wa kutishwa. Ama namna gani bwana? Mabango tuweke chini kidogo, tuweke mabango chini. Nataka tuweke mapango chini. Tunaelewana? Wacha mimi niwaambie wapinzani wetu, wacheni kutumia DCI na EACC na KRA kushurutisha wa Kenya. Hii ni Kenya nchi huru, na mtaona cha mtemakuni tarehe 9 mwezi wa 8, kwa sababu wa Kenya wamekataa vitisho, wamekataa intimidation, wamekataa threats na blackmail. Wakenya watajiamulia wenyewe. Nyinyi mtajiamulia ama mtatishwa na hawa watu wazembe? Hawa watu tunawaambia Kenya sio yao peke yao, Kenya ni yetu sisi zote. Ama namna gani watu wa Tharaka Nithi? Na mimi nataka niwaambie wale MCAs wote na wale wote ambao Kenya mzima ambao wametishwa na hawa watu matapeli.